yani vile basi tu. Watoto wengine tulotokea kwenye familia za kimaskini tunapenda sana kuwa tunaonewa sana. Lakini ngoja tu niwaambie kitu kimoja. Sisi wengine labda hatuna nguvu. Tunajipambania katika maisha yetu haya ya kawaida angalau kukusanya moja mbili tatu ili maisha yetu yaweze kusurvive. Ili tuweze kuishi na sisi vizuri angalau. Tunajipambania, tumetokea kwenye familia za kimaskini sana. I think na watu wengi wanajua. Leo hii nakuja kuonekana kama mimi ni mtu wa ajabu kwa sababu hii tunapambania tu kitu changu. Kwa sababu nataka nionyeshe kwamba nawaonyesha watu kwamba mimi nini na ambacho nafanya. Watanzania wengi wanajua kwamba ambavyo the way napambana, napambania nafasi yangu, sichoke kila siku leo niko huku. Nimekuwa ni mtu wa kujikomba katika sehemu mbalimbali angalau za kutafuta chochote kitu ili maisha yaweze kuendelea. Niseme tu kwamba haya msemo mnaweza mkasema kwamba ni msemo wa Steve kama mnavyosema. Japo mimi sikubaliani na hilo. Lakini je, mmeufahamu kupitia kwa nani? Nani ambao ameufanya nyie midomoni kwenu mmeukalili? Nani ambaye amefanya kwamba ukisikia ule msemo unakuwa unamuhisi nani au unamuona nani katika akili yako? Kuna muda tusiwe wanafiki, tusiwe tunalea, yani tusiwe tunalea vitu ambavyo vinakuwa ni uongo. Uongo kuna muda ukweli unajitenga. Mafuta na maji haviwezi kuwa pamoja. Yaani mafuta na maji haviwezi kuwa pamoja. Ili swala tukiwa tunalilea itakuwa ni uongo. Yaani tuwezi tukawa tunalea mambo ambayo yanakuwa ni mambo ya kiovu. Mtu akifanya kitu chake kama ni maua yake bora apewe kuliko kwa tunazungusha hili jambo. Mimi inaniuma. Mimi nimeamua kabisa kupambania hili jambo. Yaani siwezi kukubali kwa sababu mwisho wa siku nimekuja kuwa natumia nguvu kubwa katika kupushi vitu vyangu. Sijataka kupushia wewe kutaka mgogoro na mtu yoyote. Niko hapa kwa ajili ya kupambania kitu changu. Na mimi siwezi kukubali. Sababu wezikani Steve ananitishia paka maisha mimi kwa sababu iti ya vitu ambavyo ni kitu ambacho nimekileta. Yeye ni mtu ambaye ameiga, ameonyesha kwa watu. Watu wameona kwa sababu iti yeye ndo alionyesha kwamba ameposti zamani. Basi nakuja kuonekana kwamba sisi ambao kwa kuna watu ambao wana uwezo wa kutunga nyimbo mtu akaimba kwamba ndio inakuwa inasemea nini kwamba aliyeimba siku zote ndo anakuwa nani. Siku zote anaimba na anaonekanaga ni mshindi. Lakini watu ambao ni watunzi hawaonekani kama ni washindi siku zote. Thamani ya mtu inaonekana pale yule ambaye tu amekieneza kile kitu kimeonekana kwa sababu yeye ndo amekintroduce, basi yule anaonekana mwenye thamani. Lakini mtu ambaye ni mtunzi au ni mtu ambaye ni sahihi aliyetengeneza hicho kitu haonekani kama mwenye thamani. Kuna muda ukweli inabidi uwepo. Mimi sawa, ngoja nikubali hili jambo ndio. Lakini mtu ambaye amefanya kwamba nyinyi mtazame, nyinyi muone kwamba hii kitu ni nani, ni kinatoka kwa nani, ni nani? Nani ambaye mkimuona kabisa kwamba akilini mwenu mnajua kabisa kwamba huyu ndio mtu ambaye amesababisha sisi umsemo tukautambua ni nani? Nani ambaye ukisikia tu hilo neno anakuja kliniki kwako ni nani? Tusio wanafiki, kuna muda inabidi umafuta ajitenge na maji. Yaani kuna muda inabidi ukweli useme ukweli. Sio kuanza kuzungusha zungusha hivi. Inakuwa sio vizuri, tunaumia. Tumetoka wengine kwenye familia ambazo ni duni wanatutegemea kwa 100%. Yaani ikitokea mtu ananiataka kwa sababu ya kitu changu, bora tu aniue, siwezi kukubali kwa lolote.